ni dakika 90 zimeamua kati ya Simba ama Mtibwa Sugar ni nani wa kuchukua pointi tatu muhimu. Ikiwa Simba wangepoteza dhidi ya Mtibwa ama Mtibwa wangeshinda dhidi ya Simba, ingekuwa bado ni pigo kubwa kwa Simba, hususan katika ukuta wa Jericho. Ukuta unamuhusisha Chema Lord, beki kisiki ambaye ameruhusu mabao mawili kubugizwa Simba kutoka kwa Mtibwa, jambo ambalo linaonyesha udhaifu mkubwa katika ukuta wa Simba. Meneja wa digito wa Yanga, Privadinho, amenukuliwa akiandika kwamba huu ukuta wa Jericho unatakiwa upigwe plaster, akionyesha dhahiri ya shehia kwamba ukuta wa Jericho kuna mahala unakosea, kuna changamoto ambazo zinasababisha Simba waruhusu mabao. Hii imekuja kumgarimu Ali Salim, aliyetoka kidedea, aliyetoka kifua mbele kwa kuibeba Simba katika finali ya Ngao ya Jamii, ikiwa ni Yanga dhidi ya Simba pale Mkwakwani Tanga. Ikiwa Simba wamepoteza ushindi huu wa Ngao ya Jamii kwa msimu miwili mfululizo, hatimaye chini ya Ali Salim wameweza kuibuka kidedea na kutoa Ngao ya Jamii kuwa washindi. Na taswira hii inatuonyesha dhahiri ya sheria kwamba huenda kuna mambo makubwa ambayo msimu huu tutashuhudia zaidi. Lakini ukuta wa Simba, yapi maoni yako? Unahitaji kupigwa plaster kama alivyosema meneja digito wa Yanga, ama unaona unajitosheleza hata kuruhusu mabao machache na kuweza kuchukua ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar? Naitwa MC Mwaka.